kama serikali ya Murang'a County kuandikania mkataba na Joy Millers ambao ni manufacturers wa Raha Premium na other Kafagara products. Na huo mkataba unasema ya kwamba kuanzia hivi punde county ya Murang'a itakuwa ina mobilize farmers, hasa wa mama wanapanda mahindi nyumae, kila boma ama mkulima mahindi yake inachukuliwa inaletwa hapa inasiagwa na sisi tunapewa bei ambayo ni bei nzuri sana, itasaidia mkulima wa Murang'a. Na hiyo bei itakuwa 3,500 per bag. Kwa hivi sasa mkulima wa Murang'a hana soko ya kupeleka mahindi yake.